Mama, bora mimi nikutoe mapema sababu zile gari za kule kwenu ni ngumu sana kupatikana kirahisi. Kweli. Alafu ngikutoa kuchelewa unafiwa wewe bana. Ha? Alafu babe. Kwanza kukuuliza kitu. Kitu gani? Siko ubaya. Euliza. Lakini. Mbona babe mimi muda mwingine nikitaka kuja kwako huwa haukubali? Kama vile umebadilika, sikuelewi. Nikikupigia simu haushiki, nikikutumia message unajibu jioni. Yani kwa ufupi sipati muda wako. Sasa Lulu, wewe unanipa mimi sheria, sio? Sheria gani sasa? Wewe uwezi nipangia sheria zangu. Wakati mimi nakuhitaji ndio utakuja. Lakini sasa labda wewe unaambia nataka kuja kwangu, mimi kuruhusu tu. Mimi ni mtu na issue zangu. Wewe mwenyewe unajua mimi kazi yangu. Mimi bodaboda. Mimi kazi na kazi zangu. Sasa nataka tu ukinihitaji mimi tayari nikuruhusu uje. Mimi wasipendi ujinga huo bana. Wewe unajichukulia mrembo gani? Mimi natakiwa na sana ngapi? Mimi nabeba sana ngapi mimi kwa siku kwenye pikipiki yangu? Wewe utaniambia nini? God have mercy upon us. Wewe unaniambia lolote Lulu? Wewe nini wewe? Tena huu mdomo wako kuanzia leo. Usiongee ujinga wako kama huu. Wewe. Au unachukulia mimi nakupenda sana? Kwa nini bani? Ukome tena mdomo wako. Saa! Mimi sitaki kuulizwa. Niambiwe. Poa, unani? Huu ni mjinga bani, ushemegi yangu. Ni mjinga, sababu yeye anauliza maswali ya kijinga. Mimi ni mtoka namna hiyo mwanangu. Wewe ni mjinga, utanifanya nini? Yaani imagine she mimi hata sijamuuliza kitu kikubwa. Namuuliza tu time yangu nini, yaani kama vile amebadilika. Asha kuja juu sasa mimi hata simuelewi. Mimi bro, wasipendi kuuliza maswali. Wewe mwenyewe unanijua. Pole shemeji, pole. Pole jamani shemeji. Pole shemeji yangu. Mimi sipendekezi na warembo kama hao. Mimi hata simuelewi mwanaume. Mimi wasichana kibao. Pole shemeji jamani. Mimi wananitaka na mimi sina muda nao. Usilie shemeji kijana. Ganda sira ga shemeji. Mimi nimemkosea na nini jamani? Achana naye shemeji, achana naye wewe, tulia hapa, achana naye. Sisi mbona naye shemeji. Utaona kwamba ni bantu kusafirishwa ndio kwenu. Yatapita yote mambo ya muda tu shemeji. Mimi niko na wewe shemeji yangu. Nisikilize mimi, hayo yote yatapita shemeji. Lakini shemeji ongea na achana naye shemeji, achana naye huyo, yataisha huyo shemeji, mimi nakwambia. Shemeji nishike vizuri, yataisha. God have mercy. Mambo ya dunia tu. Yataisha shemeji yangu. Mimi nakuahidi hakuna refu lisilokuwa na mwisho. Ganda sira gosiga. Chana naye, ona anaacha siku hizi na manyave kumenza bana. Tulia, tulia kwa amani shemeji yangu. Hapo kwa mikono salama. Tulia shemeji yangu. Mwache. Twende zetu nyumbani. Twende nyumbani wewe bana. Mimi sina muda wa kuchezea hapa. Wewe sema bahati yako. Mumiani wamba bahati yako.